Samurai anapatikana mfu katika eneo kimya la mikoko. Moja kwa moja, mashahidi pekee wanaojulikana wa uhalifu huo wanaeleza toleo lao la matukio. Lakini kila mmoja wanavyosema hadithi yao, inakuwa wazi kwamba kila ushuhuda unakubalika, lakini ni tofauti, na kila shahidi anajihusisha. Huu ni msingi wa Inner Grove, hadithi fupi iliyochapishwa mwanzoni wa miaka ya 1920 na mwandishi wa Kijapani Ryunosuke Akutagawa. Ingawa wengi wanajua hadithi hii ya mitazamo ya kivita kwa jina tofauti Rashomon. Mwaka wa 1950, mtunzi wa filamu wa Kijapani Akira Kurosawa alibadilisha hadithi mbili za Akutagawa katika filamu moja. Filamu hii ilianzisha ulimwengu kwa fumbo la kitamaduni la kudumu ambalo limebadilisha ufahamu wetu kuhusu ukweli, haki na kumbukumbu za binadamu. Athari ya Rashomon inaelezea hali ambayo watu binafsi hutoa taarifa tofauti sana, lakini zinazoweza kukubalika za tukio moja. Mara nyingi inatumiwa kuonyesha kutoaminika kwa mashahidi wa kuona. Athari ya Rashomon hutokea chini ya hali mbili maalum. Kwanza, hakuna ushahidi wa kilichotokea. Na ya pili, kuna shinikizo la kufikia kufungwa. Mara nyingi hutolewa na mtu wa mamlaka anayejaribu kutambua ukweli thabiti. Lakini athari ya Rashomon inapuuza wazo ya uhalisia pekee wa kweli thabiti. Katika nyenzo za chanzo, Akutagawa na Kurosawa anatumia zana za vyombo vya habari kuupa ushuhuda wa kila mhusika uzito sawa, wakibadilisha kila shahidi kuwa msimulizi asiyeaminika. Bila vidokezo vyovyote vya ni nani anashiriki taarifa sahihi, hadhira haiwezi kuambia ni mhusika mgani wa kumwamini. Badala yake, kila ushuhuda uchukua ubora wa kweli, na watazamaji wanaachwa kuwa na shaka wakati wanadhani ni nani aliyemaliza maisha ya samurai. Wengine wanaweza kuona kuwa hii inakatisha tamaa kwa sababu njama hiyo inapunguza matarajio ya jinsi siri inavyoishia. Lakini kwa kukataa kutoa jibu wazi, wasanii hawa wawili huchukua machafuko na ugumu wa ukweli na kumbukumbu ya binadamu. Wanasayansi wa neva wamegundua kuwa tunapounda kumbukumbu, tafsiri yetu ya habari za kuona inaathiriwa na mapito yetu ya awali na upendeleo wa ndani. Baadhi ya upendeleo huu ni wa kipekee kwa watu binafsi, lakini mwingine ni wa kijumla. Kwa mfano, upendeleo wa kibinafsi unaweza kuathiri watu kubadilisha kumbukumbu zao bila kujua, kwa njia zinatoa mwanga mzuri kuhusu hatua zao. Hata kama tungeweza kuandika kumbukumbu kwa usahihi, kumbukumbu inajumuisha habari mpya ambayo inabadilisha kumbukumbu. Na baadaye tunapokumbuka tukio hilo, tunakumbuka kumbukumbu iliyopambwa badala ya mapito ya asili. Matukio haya ya kisaikolojia yanamaanisha kuwa athari ya Rashomon inaweza kutokea popote. Katika biolojia, wanasayansi wakianzia kwa seti moja ya data na kutumia njia sawa za uchambuzi, mara nyingi huchapisha matokeo tofauti. Wataalamu wa antropolojia mara nyingi hupigana na athari ambayo asili ya kibinafsi inaweza kuwa nayo kwa mtazamo wa mtaalamu. Katika kesi moja, wanaantropolojia wawili walizuru kijiji cha Mexico cha Tepoztlán. Mtafiti wa kwanza alielezea maisha katika mji kama furaha na wenye kuridhisha, huku wa pili wakirekodi wakazi kama wabishi na wasioridhika. Wataalamu kando. Athari ya Rashomon pia inaweza kuathiri umma kwa jumla, haswa inapofika kwa mtazamo wa matukio ya tata ya hafla za ulimwengu. Kwa mfano, baada ya mkutano wa wakuu wa Marekani na nchi za Kiarabu kuhusu usalama mwaka wa 2015, habari kutoka kwa vyombo vya habari kuhusu mkutano huo zilikuwa tofauti sana. Baadhi zilisema ulienda vizuri, huku zingine zikiuita kushindwa kabisa. Ni rahisi kuzingatia kwa nini tuna mtazamo tofauti. Lakini labda swali muhimu zaidi ambalo athari ya Rashomon inatuuliza ni, ukweli ni nini hasa? Je, kuna hali ambapo ukweli thabiti haupo? Je, matoleo tofauti ya tukio moja kutuambia nini kuhusu wakati, mahali na watu wanaohusika? Na tunawezaje kufanya maamuzi ya kikundi ikiwa sote tunafanya kazi na habari, asili na upendeleo tofauti? Ilivyo maswali mengi, haya hayana jibu dhahiri. Lakini umuhimu wa kudumu wa hadithi ya Akutagawa unaonyesha kuwa kunaweza kuwa na thamani katika kukumbatia utata. Endelea kulisha akili yako huku ukijifunza jinsi unavyofanya kazi. Jisajili kwa channel yetu au tazama video hizi. Ubongo wako utakushukuru.